Habari, mimi ni MD, moja ya MDs, na leo nimekuja na mada hii. Nilikuwa napenda tu discuss, tu dadavue, na usiache kutuandikia maoni yako kwenye comments. Wewe unawaza nini juu ya hili? Na swala lenyewe ni hili. Je, ni sahihi mke kumsalimia mume wake asubuhi wanapodamka? Je, ni sahihi mke kumsalimia mume wake asubuhi wanapoamka? Na ninavyosema kumsalimia, naona wengi hapo wanakuwa na utata. Kumsalimia vipi? Nilikuwa nataka niongelee kumsalimia shikamo, ile ya Waswahili tunasalimia na shikamo mume wangu. Acha na hii ya kujuliana hali asubuhi mnapoamka, asubuhi salama. Acha na hii ya kujuliana hali, kumsalimia kabisa, shikamo mume wangu. Je, ni sahihi kumsalimia? Kwa upande wangu, na ningependa nione, nisikie na maoni yako, ila kwa upande wangu mimi naona ni sahihi kabisa kumsalimia mume wako, ila endapo anakuzidi kuanzia miaka 10. Kama anakuzidi kuanzia miaka 10, naona ni sawa kabisa, au ni sahihi kumpa heshima yake, shikamo mume wangu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unapomsalimia shikamo, tayari nyinyi mna tofauti ya umri. Kwa hiyo shikamo ni heshima yake. Na pia ukimsalimia shikamo mume wangu, anaona kwamba ni wa kwake, ila shikamo yake kama heshima umempa. Kwa mimi naona ni swala zuri kabisa mtu kumsalimia mume wake asubuhi pale anapodamka, endapo atakuwa amemzidi kuanzia miaka 10, ila chini ya hapo naona sio sahihi. Msalimie tu za saizi, habari, umeamkaje, mnajuliana hali, ya kujuliana hali ya kawaida, ila kama amekuzidi kuanzia miaka 10, ni vizuri kumpa shikamoo.